moyoni Saturday. Saturday. Ga kuchelewa nini hao? Za kampuni. Unaingilia ngapi? Saturday zimefunga. Never mess up shit. Jiambie kidogo. Leo nimekuza chest. Hapa nje tuambiwa wafanye nini? Hapa body leo. Mafans wa waguze zoezi. Watu wajitume. Weekend ni ndefu. Wameingia kiu. Kimangoto. Unaenda kuingilia road gani? Mimi naenda tu straight, naenda area za Ruai nini. So naenda ndo kia pale Scarlet. Haina shida. Penye una feel ni sikia darbo. Kwa sikio kwa. Ama pale mbele, unaonaje? Oh, pale hivi kwa kanisa. Kale kastet, yeah.